Naam ndugu zangu, kwa muda mrefu sasa hatujaonana. Leo nimekuja na kitu kikubwa sana, najua wengi hatufahamu uchawi wa alchemy. Uchawi wa abjadi una ukubwa gani? Wengi hatujui kwa nini abjad inafanya vitu vikubwa. Kwa nini abjad imeelezewa katika vitabu vingi sana, lakini bado wote hawajaimaliza. Abjadi ni nini? Ulishawahi kujiuliza kwa nini abjad? Ulishawahi kujiuliza kwa nini abjad? Ndugu zangu, abjad ina uwezo wa kuumba au kuunda kitu chochote kile unachojisikia wewe kuunda, ili hali inazingatia na hofu yako kwa Mola wako. Hata ukiamua kuunda jini unaweza. Leo nimewaleteeni mfano mdogo wa abjad, nguvu yake ukichanganya na machua prima, ukichanganya na alchemy. Machua prima tunaitumia kwa abjad ili tuweze kupata ufufuo au ufunuo au uwezo wa nguvu wa kiumbe tunayemuunda. Ndugu zangu, tutaelewana tu. Machua prima ndiyo inayoweza kutupa nguvu au zile 4 elements ambazo tunasema ni nguvu ya moto, nguvu ya hewa, nguvu ya maji na nguvu ya udongo. Kwa hiyo hizi ndio zinatupa 4 elements, na bila hizi 4 elements huwezi kuumba, kufanya uchawi wa aina yoyote ile. Ndio maana leo katika abjad, ili umloge mtu lazima ujue asili ya mtu katika mashehe au walimu wanaijua kuichezea abjad vyema kabisa. Na ili umloge mtu katika elimu hizi lazima uwe unazijua lugha mbili za kale. Lugha ya kwanza ni Kiarabu na lugha ya pili mnaijua. Lakini ukisema pia utumie Kiswahili, kuna baadhi ya maneno yenye nguvu au maneno yenye siri au maneno ya siri ambayo haya maneno yanatokana na lugha yetu zaliwa. Ndugu zangu, tutaelewana tu. Abjad, alchemy, machua prima, hivi vitu vinaweza kukuundia kiumbe wako ambaye ni jini akakutii wewe bila madhara. Kikubwa inazingatia elimu yako na mkataba wako. Ndugu zangu, niliwaomba na niliwasihi sana tusome katika masuala ya matumizi ya miti katika urogaji, matumizi ya miti katika namna ya kutibu, kwani ni miti ina nguvu kubwa kuliko jambo lolote ambalo wengi tunadhania. Miti hii ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alituambia tuishirikishe pamoja na Qur'ani. Yaani unavyoitumia Qur'ani kumponya mtu kutibu, basi Mwenyezi Mungu alituambia kuna miti ambayo ni tiba, nayo tuitumie ndugu zangu, ili tuweze kuongeza nguvu ya kiroho. Tutaelewana tu. Ndugu zangu, fa biidhnillah tunaendelea kupambana kuikokotoa abjadi kutoka katika Kiarabu kwa ufasihi na herufi zake na thamani zake, kuzileta katika Kiswahili. Ili jambo likifanikiwa na kwa kiasi maalum, basi naamini kutakuwa hakuna shaka, hakuna shida yoyote ile ambayo itaendelea, na uchunguzi wote utaendelea katika muhimili sawa. Kwa sababu sasa hivi kuna mambo ambayo yanatengemaka, kuna mambo yanaleta matabaka. Kuna watu wanachukua masuala ya thamani ya herufi A kwa kutafsiria watu nyota, kwamba watu wote wenye herufi za A ni punda. La hasha. Ndugu zangu, wewe mwenyewe tu kwa akili za utu uzima jifikirie, mtu kwa duniani wote wenye nyota ya A ni punda? Wote wenye B ni ng'ombe labda? Ni kitu ambacho hakiingia akilini. Ndio maana elimu ya nyota, elimu ya abjadi imefafanua mpaka tabia za mtu katika nyota unaweza kuziona. Imefafanua vitu vingi sana katika abjadi ambavyo vya mtu katika nyota unaweza kuviona, ikiwemo tabia ya mtu, maisha yake na mambo mengi kwenye nyota unaweza kumfafanua mtu na ukamuona. Ndio maana nyota ina mambo makubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, katika ilmu al-abjad tuizingatie na tuifuatilie kwa ukaribu sana na kwa undani. Tulizeni akili zenu, mtakuja kuelewa kwamba uchawi ni kitu rahisi, ila kinahitaji heshima kubwa, kinahitaji uandalizi, kinahitaji kitu fulani ambacho ni maalum.
Ndugu zangu, siwaambii mdhuru watu, ila uchawi inahitaji utumie katika manufaa yako ya kibiashara na manufaa mengine ya kukuza nchi na manufaa mengine. Ndugu zangu, unaweza ukajilinda kiroho. Nitakuja kuwapa siri ya kwa nini jina la kuzaliwa kwako anakupa baba yako na mama yako, lakini tarehe unaozaliwa, mwezi na mwaka anapanga Mwenyezi Mungu. Hiyo siri nitakuja kuwapeni. Kwa nini kalenda, yani ile siku yako ya kuzaliwa, yani ile tarehe na zile details zinakutafsiri wewe kiupande gani kati ya roho au mwili, na jina lako linakutafsiri wewe kiupande gani wa roho au mwili. Hiyo yote tutakuja kupata elimu yake katika somo lijalo, lakini sasa hivi tujikite katika mashehe wanao lani sana kutengeneza viumbe hususan masala majini. Inshallah, mimi niombeni kheri. Somo lijalo nakuja na somo kubwa.